tushirikiane, tuungane, twende mbele pamoja. Na mimi nawashukuru sana. Huyu mama Obara ameniambia ya kwamba watu wa hapa wasipopata maji atalete shida. Sasa wewe mama usiniletee shida. Maji awa watu wako watakunywa. Si umesikia nimetangaza mambo ya pesa? Si ndio? Lakini mwambie huyu mama anipeleke polepole. Ananisukuma sana. Eh, mpaka saa zingine ananitisha. Sasa wewe mama unanitisha kwa sababu. Si mwambie anipeleke polepole. Ama nyinyi ndio mmemtuma anisukume. Eh? Kumbe nyinyi ndio mmemtuma? Ah, nyinyi sasa. Nilikuwa nafikiri nitakuja kujitetea kwenu. Kumbe nyinyi ndio mko na maneno. Lakini ni mshukuri mtusukume namna hii ndio tuwafanyie kazi. Si namna hiyo? So watu wa hapa Homa Bay, mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa kwa sababu bado niko na kazi nyingi na niko na shughuli mingi. Nimeambiwa tumeketi chini na hawa viongozi. Tumekubaliana mpango wa maendeleo ya hapa Homa Bay. Na mimi nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu John Mbadi Ngongo. Huyu Ngongo huyu. Sindi alikuwa chairman wa ODM hapa. Hii dunia yote. Sasa huyu ndio waziri wetu wa mambo ya pesa. Sindio? Munaona anatosha ama atoshi? Si huyu jamaa anatosha? Ndio tupangane sisi wote kama wa Kenya. Na hapa pia tuko na waziri wetu mpya wa mambo ya stima. Hiyo stima yote mimi nimesema. Yule ambaye anapanga ako hapa anaitwa James Opio Wandai. Ama mnasemaje nyinyi watu wa hapa Homa Bay? Tushakubaliana namna hiyo? Tusukumane twende mbele pamoja. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na mali mingi tunaenda. Wacha nimuite naibu wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasa.